First of all, they run away. They become afraid, huh? Then again, they come back. ये हमारा विलेज के बच्चे इन्होंने फौरन लाइन बना ली, इनको पता है खाना आ गया है। ये हमारा टूर गाइड और ड्राइवर वो खाना दे रहा है जो हम लोगों ने लंच किया था, कुछ उसमें से बच गया तो इनको wajeni niwaonyeshe, sio mimi nawapea, tawawekea hapa. Ngojeni nikienda ndio mtachukua, sawa? Na msipigane, kuna zingine hazina na kuna zingine ziko nazo, kwa hivyo mungawane vizuri. Kuna zingine hazina, zingine ziko nazo, sawa? Sawa. Come, I will give you. Take this. You make half. No. Finish. Okay. Dobry sposób się pozbył śmieci, nie? No. Umezgia. Gawaneni wizuri. Kuna zanie tylko na dziakule. Mangalia ile iko nayo. Cała. Oh, now they are angry. Some get, some did not get.